Mambo vipi, karibu tena kwenye channel namba moja inayokufanikishia taarifa pindi tu zinapoibuka. Ruto ako mgonjwa, ndio habari na siri kubwa ambayo imeweza kutobolewa na kinara wa Azimio la Umoja One Kenya Coalition, bwana Raila Amolo Odinga. Mtazamaji, nikizidi kufahamisha mambo haya, usisahau kutoa maoni yako kwenye comment section na kuweza kujiunga nami kwa kubonyeza alama ya like. Raila Amolo Odinga amezidi kusema kwamba William Samoei Ruto ako na ugonjwa fulani ambao ningependa nikutajie na nikufahamishe kwa kina. Lakini kabla ya kufanya hivyo, na kukumbusha kwa mara ya mwisho uweze kuungana nami kwa kusubscribe. Leo bwana William Samoei Ruto, ambaye ni rais wa Jamhuri ya Kenya, aliweza kujipata pabaya baada ya kufika pale katika summit fulani iliyokuwa imeandaliwa upande wa Kiambu, ambapo aliweza kufukuzwa na watu hao, huku wakisema kwamba Raila Amolo Odinga ndiye aliyechukua ushindi wa mwaka 2022. Mtazamaji, usisahau ni Eagle News Kenya, channel namba moja kote nchini, nao kuletea taarifa hizi vikamilifu.